Mambo namna gani shabiki na mpenzi wa soka, jua kwamba mingi yameweza kufanyika na jua kwamba kwenye ile Mozzartbet Cup ambayo inafahamika kama FKF Cup, tumeweza kushuhudia KCB na Kenya Police sasa wakifika kwenye finali. Sijui nani ambaye atakuwa anaingia pale na kubeba na kutoa ule ubingwa, kwa sababu hapa kuna mingi ambayo yamefanyika. Lakini kwanza kuweza kukaribisha kwenye ile gumzo la Nengo Live, mimi naitwa Kefa Nengo Bosire. Na bila shaka kama kawaida sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu ambaye ni Matthew Ochache. Rako pesi Matthew. Naam. Karibu sana ndugu yangu mwanangu. So dakta kabisa. Sasa Matthew, tuanzie hapa kwa FKF Cup. Naam. Tumeona mechi ambayo ilikuwa inachezwa, ilikuwa FC Leopards na Kenya Police. Kisha msaidizi wa referee akapata jeraha kutoka kwa mashabiki. Sitaki kusema kwamba ni kupigwa chupa ama kupigwa jiwe ama nini, ni shamra shamra vile. Lakini hapa mwenyekiti Dani Shikanda amesema kwamba gumzo kubwa ni kuzungumzia shirikisho la soka FKF. No. Kwamba hujaweka usalama ambao unafaa pale, labda yale yangefanyika. Pia ameweza kuzungumzia ule uwanja wa Dandora kwamba haufai kabisa kuweza kuleta mashabiki wengi na kushirikisha mechi kubwa kama zile. Wewe unazungumziaje kabla ya kumsikiza Dani Shikanda? Unajua hili ambalo lilitendeka jana, vile vile tulishuhudia miaka nyuma tulipopata Gor Mahia na FC Leopards. Uwanjani kulikuwa kuna tivuliwa kivumbi na mashabiki. Hata viti vinavunjwa. Viti vinavunjwa, referee anapigwa vilivyo. Lakini basi na likajirudia jana. Unajua sasa hiyo ilikuwa wakati wa mashemeji dabi. Naam. Lakini wakati huo ilikuwa ni Kenya Police na hiyo ni FKF Cup, sio ligi ya. Lakini sasa ile wale mashabiki wa kule nyuma ndio wametivua tena hivi majuzi, wameanza vile vile. Lakini mechi hii ya Kenya Police na FC bas kulikuwa na tashwishi, ama labda unajua kule kurejelea kwa mara ya pili ile mechi ikawezesha kwamba hii mechi ichezwe leo, ambayo imechezwa leo na ile mechi imekamilika ilivyo ratibiwa jana. Unajua jana kile ulisha kama bao moja lilikuwa limefungwa na Police na ikakatizwa kwa dakika ya 60. Na vile vile imeisha hivi leo. Imeisha hivyo hivyo tu. Naam, lakini ulinzi ndio shida. Ilikuwa ni bao lake Tito Kelo Kenya Police. Lakini sasa wewe nikuulize hivi, unakubaliana na Dan Shikanda kwamba tatizo ni usimamizi wa shirikisho hapa nchini ama? Bila shaka nami vile vile namshika mkono na tunaandamana naye moja kwa moja. Maana kule ugani kungekuwa na wana askari, mapolisi wangekuwa kwa wameweka tisti kabisa hivi. Hakungekuwa na hiyo shughuli ya mavita ugani. In our matches we usually have two to four plateaus of RDUs to make sure there's security. But then they are coming here, we are playing a top match, a season decider. We are only seeing one plateau. They have denied our stewards opportunity to be given jobs because this is their match. It is not an FC Leopards match. They organize security. We wrote to the Federation and told them this field is too small to host a high-risk match like a match between FC Leopards and a top-tier team like Police. And you can see, are we going forward or we are going backwards? We've been playing matches and attracting fans to the stadium. Do I expect somebody to come with his wife or his child there? A high-profile match, it needs a proper arrangement of security. Our stewards know our fans. You have seen the work they have done there. We have contained the fans with a minimum number of stewards. They could have given us a good number of stewards from our side because they know our fans and they know how to deal with them.